niko na 800 hapa, kila bao King Dicky atakuwa anafunga kwa Dream League nitakuwa nampea chuani. Huyu ni kingpin, pia anacheza Dream League but yeye kila game atakuwa anashinda, nitakuwa nampea. So kitu sijaambia Dicky ni that kila bao kingpin atakuwa anafunga, nitakuwa na minus kwake. Inaonekana Dicky amefunga bao manze. Jika tunaweza ona. Kijana amefunga, so tunamwadisia. Shika bro, endelea na game. Niko na kula chwani. Cheka. Kingpin. Kijana ako 3-0. The young man is destroying this team. Ai, kijana ameongeza nyingine manze. Kingpin FC. Eh, kwanza dinge tulisa nenga majina. Yeto anasaba. The young man is dangerous in his game. The mammal in his habitat. Wacha turudi tuangalie. Dicky anaendelea aje. Buda. Sakoni, sakoni. Kijana amefunga bao ingine. Aki anaye hapa tuwa tukisota. Mbuna utaka chwani ya hea? And it's a goal. And it's a goal. Chotu mwadisi ya chwani. And it's a goal. Acha tuone if they're not afika ngapi ngapi. Ametutoka chwani na ametoka ini game ya pili. Atakula pisa ngapi ya chama. Acha tuone. Unaweza uliza tulifikaje kwa historia ya kucheza game tukipia na pesa. So tukutumichina the boys, alafu majama market argument akisema wao wametrain kati ya Kingpin na Dicky na ni mkali Dream League. So nikasema bwana tutreke tulika tournament. Mwenye atafunga mwenye atawin kategori yake ameshinda hiyo stuff. And that's how we ended up here. Ini game tu kijana amefunga ako 2-0 na ni dakika 59 kaone zaona. So kijana tunampea sombo exe. Kijana tunamwongezea 200. Hiyo ni 4 aki. Wale tuna sort. Aki subscribe wale tupate pesa tupeane pesa mingi. Tupio kijana soja menenia. Oi ay ay. Sasa tunataka kwa kingpin tonga. Kijana ni game 2 manze na sio mecharaza watu. Mbona mfunga ngapi? 3-0 na ni game 2. Inano kibeba hii. So these guys are pros. This guy just scored manze. Another goal. This is 4-0. Mi sioni kibike kitumeza pesa hapa. This guy is destroying these teams bana. No. Hapa ya kibichimechizo kachafu hapa. Hapa. Nani first half 4-0. Ukijana amefunga mbili. Amongeza second half, so kijana alikuwa anakula chwani. Sasa anakula so nyingine. Kijana ametumitulima. Sasa ameenda second game. Ametoka 4-0. Acha tuangalie Kingpin then tukuje tumalizie stuff. Done. And Cristiano Ronaldo is the man of match. TJ, how much Dicky is looking with the hot? We're entering entry time. But can we miss this? Come on, this is a one zone in this year. But Kingpin at a corner, Fung and a corner, and a squad Dicky. So Kingpin are commissioned at Bozaki after killing them after Machinda. Commissioned at game 1 for gold, game 2 6 gold. Only Bruno. Game 1 Bruno Rashes Bombili Game 2 for goal. So na kujia Kingo likuwa na bomb 10. Kingpin anakuwa na. And we're done. And Cristiano Ronaldo is the man of match. 6-0. Sa kijana amefunga kwa kishinda game. Tunampea so. Yo bro. Thank you.
Kama unakumbuka nikisema, kumbuka nikisema kile bao kipya atakuwa anafunga, atakuwa na minus kwa DK. DK amefunga, kipya amefunga bao 10. Mwana DK alifunga game ya kwanza 2, na vile ametoka 2. Ukichukua 2 plus 2 ukiwa minus kwa 10. Dana baki ya negative, mude mbebo sawa. Young one give me my money. Yoga. Zudi kwa kampuni vile imetoka. So,